You're taking me here, eh? Hapa ndio unanileta. Unanileta hapa. Uko na audacity ya kunitoa huko pote unilete hapa. What is this place? Hakuna mahali kama hapa nakaa. If you can take me something somewhere expensive, huku sikai. Hakuna mahali tuli. Hakuna kitu tunaongea na wewe. Huna bila nakoga na mashida mimi. Hakuna kitu tunaongea na wewe. No, I'm not. Hiyo ni nini? Ilikuwa, hapa ni wapi unanileta? Ilikuwa jangu niambia tu. Zile siku ulikuwa unanipeleka date, ulikuwa unanipeleka pahali kama hapa. I'm not going to enter. Kama unipeleki mahali pazuri, siendi hapo. Last time. My goodness. Sasa tena. Hey. Hey. Thank you. Tena umabadilika. Here I am. Mm-hmm. Yes. I want us to talk about venye tutalea mtoto wetu. Uko ready kufanya anything? Nah, you sure? Mtoto ni wangu. Mtoto ni wako. How sure are you? If you want, tunaweza fanya DNA. Uh-huh. I'm ready. Uh-huh. Just to prove that mtoto ni wako. Mimi hii maisha nimekaliwa. Hapo sikali. Sasa unataka nikupeleke wapi? Where do you want me to take you? He used to spend money on me. Sasa venye nimebeba mtoto unaniruka, unanifanyia madharau. Hapo ndio wapi ulikuwa unanipeleka? Huh? What is that? You cannot sit there. No. How? Unajua, okay. One thing you are supposed to, supposed to kuelewa. Sasa wewe unatukwaja na kuongea ama ni expensive place? Which is which? Do you want an expensive place or somewhere we can sit down and talk? It's either you take me somewhere better, uh-huh, ama nirudi huko nyumbani. Okay, my question is simple. My question is very simple. Do you want us to sit down and talk or you want us to go to an expensive place? Which is which? Zote mbili. Priorities zetu si ni kumfanya tuongee kwanza. Tujue what solution I still have class. Nimekuwa nikikwambia from the word go. Hakuna venye haja yako ni ku waste pesa yangu. No. Sindio? Simuona hapa hivyo si wezi ridhika. Umeona hapa wezi ridhika. So unataka tu ku waste pesa yangu. So yeah, lakini si anasema wewe kuna maisha umemzoesha, so kama si hiyo. Hakuna mahali kama hapo. Unajua, let me tell you one thing. Kuna vitu anafaa kuelewa. Okay. Sasa ile nilikuwa ni msichana bado na mhand. Okay. Sasa wewezi kuwa unataka kuwekwe kama bibi. Now that you've gotten everything, at the same time, unataka bado uwekwe hiyo maisha. Oh, please. So those two different things. Sahiya nilikuwa... You don't have an option. It's either you take me somewhere better, ama nirudi huko nyumbani, niende nikaambie bibi yako. Everything. So yes. Sasa hizi yaya sio bibi, yaya ni bibi, so haumpeleki places mzuri. Nimezeeka, atafute wengine sasa. Umepata pengine. Mimi ni ule ni wale wabaya sasa. So kuna wenye unawapeleka ngi hizo places fancy. Sasa. It seems unajua so. Hey, Shiro. Shiro umemfanyia hivyo. It's either you take me somewhere better ama I go back. Ni request over so, go back and do what? Nyuma, go back and do what? Nyumbani niambie bibi yako everything. What is this? You the one who begged me to kuja hivi tukaongee. Hapo ni wapi unanipeleka? It's either you take me somewhere better ama nirudi huko nyumbani. Right. Okay, nimetii basi. Kama hivyo ndo nataka tuende tuongee. Uniambie. Tunaenda place nyingine. Tunaenda yes, vile anataka that expensive place then you take her to that place she wants. Okay. Huh? Yeah. Hivi ndo nakuaga men sijui ni nini namsumbua huyu. Anataka kunikalia. Yeah. Huh? Anataka kunikalia. Okay. Huh? Which is not good. Anisikiagi. Anataka kufanya Ben. Yeah. Sikusikiangi Ben. Yes, you want to do what you want. Sikusikiangi. Na utaki kusikia. Hata uangalie situation ya country vile hiko sahi. Okay. Yeah. Okay. Just take me somewhere. Ukuja uniamshe kwa nyumba. Mimi nimekuwa kazi usiku. Umekuja umeniamsha. Umepigia watoto kelele. Yeah. So watoto nikikupeleka mahali naweza afford bila stress utaki. Oh. So, wewe unataka maisha gani? So ulitoka kazi late. Yes, nimetoka. Nimetoka like 5. Sasa ndo nimejiwekelea 1 hour. Hata sija kula. Ndio huu sasa amekuja kubisha kwa gate hapa tena. What's wrong with that? But pia yeye anasema alifukuzwa kwa rafiki yake na hajakula for like 3 days now. Sasa kama alifukuzwa kwani anafukuzwa na kuja kwangu? Ningeenda wapi? Which other option did you have? Si uko na mabisho wako unaweza enda. Gani nyingine yako? Kwani una marafiki zako? Marafiki wa gani huyo mwenye nimeenda kwa kiasi akanifukuza kwa nyagi hivyo? Ungeenda kwa na marafiki yako? Hakuna mahali pengine ningeenda. Huh? The only option nilikuwa nayo ni kwako.
Sasa hiyo ni kunikosea. Hiyo ni kunikosea. Hakuna mambo ya kukosewa. Na sunge niambia basi unakuja. It's either you do. Nikwambia na nini simu zangu uchukui. It's either you do what I want. Ama ni fanya venye nataka mimi. Si ungegojea basi niamke. Ungegojea basi niamke. Sasa ni... Wacha tuongea hii maneno iishe. Kuja basi uniambie venye unataka. Tumefika hapa tukwari. Next time unagoja, unagoja, uniamke ndio uniambie what you want. Siku niamsha kwa... Na mimi ninakwambia nafanya kazi mpaka usiku. Sasa nimekuja asubuhi. Tena uniamshe saa hii. What's that? Uko na stress za kazi. Hey, mimi niko na kazi. Niko na ile stress mingi kukuliko. Ha? Sasa sina mahali pa kuenda. What did you expect? Okay. Niende wapi? Come, tell me what you want. Once and for all. Ulikuwa na expect nifanye nini? Hmm? Ningefanya nini? Unanipigia simu unaniambia. Simu gani simu zangu zenye ushikangi? Hmm? Twende pande hii. Sasa huku ndo anatakaga pande hii, anatakaga hivi. Akuja waste pesa yangu. This is the life we used to live. Wewe ndio unani block, unanifanyia kila kitu. This is the life we used to live. Sasa hata sahii unataka hii maisha. Eh. Hii maisha ndio utalea na unilelea mpaka mtoto wangu. So kumbe wewe unajua Kenya. Unajua kaa. Fanya mmekoanga mkinini. So nataka sasa uniambie hiyo story yote unaniambiaga. Sitaki mkuje kunitafuta tena kwangu. Sitaki hiyo vurugu. What you want to say? Uniambie tu hiyo maneno yote sahihi. Sawa? Well, kwanza yeye amesema acha nimuongelelee kidogo cause I know she has not been feeling well. Hajakula, she's not feeling okay. Hujakula? Sijakula for the past 3 days. Did you even care? Utakula nini? Did you even care to ask? Utakula nini? I want What do you want to take? I want chips. Utakula nini wewe? Mimi niko sawa for now. Yeye ndo tukungemshughulikia kwanza. Sasa nimletee viazi sasa. Sijui nichukua hii mic before mkiona. Thank you. Everything is going to be fine, sindio? Nahisi aje? I'm a bit relieved. Okay. At least nataka aone niko serious na take responsibilities. Ako na pesa lakini hataki kuspend na mimi, anataka kuspend na watu wengine. Plus hanioni kama mimi ni mtu anaweka mambo za kwake mbele kuliko kwangu. Like hapana, anataka ashughulike na mimi. Okay. This time. Kama ni hizo mambo za DNA nitafanya, I'm very ready to do anything. At least nimprove mtoto ni wake. Acha basi aende akuletee something to eat, ndo at least you know. Tunene. Okay. Tuongee kidogo, si ndio? And before he comes back, I think I need to change into something else. Eh? Ini nene? Undaka kuvaa? It's something sexy, hot. Unaenda kuchange? Unaenda kuchange. Yes. Change chukua hii. We? Tatakuja ashangae. Guy. We? Kukunaendaje? Collins, unataka kuchukua mic? No. Ameenda kuchange, so she's going to wear something else. Siku hata najua amejitayarisha hivyo. Ni kama wasichana lakini wanaekanga hadi viatu kwa pass, so tukingojanga aletewe chakula kwa sababu you know at the end of the day we cannot have a conversation kama hajakula na haisi vizuri. Kwa sababu pia unajua kila mtu ni binadamu na kama you're not doing okay health wise na unashughulikiwa kwanza. Kwani huyu msichana wangu ameenda wapi tena? Umemuitishia chakula? Nimemuitishia yeye, ametoroka. Amesema ati yako na surprise yako. So surprise tena. Ngoja. Ameji excuse ameenda washroom kidogo. Oh. Niko na fikiria tena amepotea. Na mimi niende. Mimi tu I was concerned kwa sababu najua akinipigia simu asubuhi alikuwa analia na akasema hana place ya kukaa na amefukuzwa na landlord wakafunga nyumba. So mimi akaniambia anataka kukuja kwako. Sasa si angeniambia hivyo sasa bona hii maneno yote. Hii ni kitu tungefanya kitambo sana.
Sasa kikuja anakuja kunipishia, angeni text. Unajua, anaweza nipigia simu sometimes. Na ni kwa sitashika. Because sometimes I'm driving, sometimes niko na kazi zangu naangalia. Si lazima simu sichukua give hivi. Angeni text. Ningesoma kama kwa in that situation. Hey. Sasa anasema ati wewe wewe unajifanya wakati nakuja na yeye na tuko kwa kamera kwa sababu hizo vitu zote amekutext amekutext akakwambia amefukuzwa na ana place ya kukaa hauku reply akakukall haushiki simu zake hadi ni kama unamblock ukimwanblock so yeye akaona the best thing to do ni kukuja hadi kwako kwa sababu ako ready to prove the pregnancy is yours unaona. So mimi nikaona sasa kuacha ku prove na data prove aje anafanya DNA atalipia kama anasema tu ni DNA atafanya DNA it's very expensive sasa ananinka vitu zingine hapo mwenye alikuwa na anyway wacha nisikie vitu anasema nisikie kama ni ananichezea wewe uko ready kufanya maybe hiyo DNA ndo mjue way forward kwa sababu kama she saying the kid is yours are you going to be responsible DNA lazima tutafanya sababu sasa siyati ni mtu na trust 100%. Sasa sijui kama ni ukweli ni mtoto wangu. Kama ni wangu, I'll take care of him or her, whatever, mwenye atakuja. Yes, because sasa kaa ni mtoto wangu. Lakini sasa, I'm not sure at the moment kaa ni mtoto wangu. Sijui. Yes. Kwa sababu sasa kama you have neglected her, you're not paying for her rent or supporting her in any way, na ana pali pa kuenda. Unajua, hakuna vile naweza msupport. Na sasa hii, akai na mimi. Okay. Akona watu wengine na deal nao. I think the last time tulikuwa huko nilikwambia vizuri. Huyu mtu nilimuona kuna wakati nilimpata na rafiki yangu. Kim. Yes, Kim. Okay. On the other side, si kuna siku uliangalia na ukaona na communicate na watu wengine. So kati ya sisi, yes, yeah, I think alikuwa anatoka tuture yes, I can recall. Sasa kati ya hao na mimi who is the owner? Ama hii drama na create pia kwao. Unajua sijui. Labda ni kama ameenda kwa Kim, Kim akamkataa. Sasa kaona the only option ni kuja kwangu. Uende ikawa amefanyia hivyo katutura. Na wewe haujauliza Kim, si Kim ni rafiki yako? Siwezi muuliza vitu kama hizo. Okay. Because mimi hatuwezi kaa hapo tubishane tu Kim. We are not competing for any girl. Kama ni msichana nahitaji, nitatafuta. Okay. Yes. Kama wao wanamhitaji, mimi sina haja na yeye. I'll just let her go. Na sasa hii unajua ile kitu shida iko ni huu mkuniambia mtoto. Mtoto sasa ndio hiyo shida. Ingekuwa ni historia msichana tunaongelelea mtofauti lakini unajua mtoto hata sijui ni wanane eh until the kid comes ndo tutajua hata tujue the owner the real father unaona biological father ni nani so hata sijui kama mimi ndo nasimamia hiyo DNA ama au wamekuwa na wakiongea kila mtu na income expenses because all I know najua vizuri alikuwa anaongea na katotora nimempata na Kim. So nakumbuka nilikwambia last time. Na hey, my goodness. Sasa tena. Hey. Wa. Hey. Unakaa vizuri. Thank you. Tena umebadilika. Here I am. Mhm. Guys. So I want us to talk about venye tutalea huyu mtoto wetu. Uko ready kufanya anything? Na you sure? Mtoto ni wangu. Mtoto ni wako. How sure are you? If you want, tunaweza fanya DNA. I'm ready. Just to prove that mtoto ni wako. I'm ready for anything. Na sasa kama ulikuwa unajua mtoto ni wangu, mbona ulikuwa na tembea tembea kwa watu? Si ungeniambia hivyo mapema? Mimi hakuna mtu nimetembea kwake. Hao watu wanataka kutuharibendi. If you listen to hao watu huko nje, hakuna mali tutaenda. Wewe unajua venye nilikuwa nakupenda, si ndio? Hakuna kitu imebadilika. Hapana. I still have feelings for you. Mbadilika. No. Hao watu wanataka kutuharibia na ukiwaruhusu itaharibika kabisa. So, you are ready to do the DNA? Anything. Kula kwanza basi. All right. I have not planned for this. Okay. Thank you. Hii mambo imekuja sasa. Hii ni tofauti. Karibu. Thank you. Na si ungeniambia huko umekula. Nani amekufukuza kwa nyumba?
Unaona ule Peter? Ule caretaker. Alinichomea kwa landlord. Okay. Tulikuwa mimi nimeongea na landlord and he was okay. Nikamwambia the moment utampigia simu, you'll clear the arrears. But hakutaka kusikiza. So mimi niliachwa na no other option, wakanifukuza wakaniambia unless the arrears are cleared, siwezi kaa huko. Ningekuwa na option gani baby apart from kukutafuta? Do you want to talk to him about your gatutura, umwambia kwa nini ulikuwa na yeye kwa sababu he seems to be saying maybe yeye ndo baba mtoto wako? No. Gatutura is just a friend. Na ni kazi tu tunafanyanga na yeye. Na acha nikwambie, unaona huko nje? Watu ni wengi, like people are there, watakuchokoza, watakwambia mambo mingi, but kuingia box kwako, that's what matters. Mimi kila mtu anajua tinakuanga na wewe. So hakuna venye mimi nitaruhusu mtu Shiro anikaribie. Shiro, kwa sababu pia we have to be very honest, sindo? Yes. When we talked na ukakuwa open, ulisema Katutura alikuja after you were not with him anymore. Yes. Umekuwa na yeye for a month. Siwezi sema tumekuwa like kukuwa na yeye kabisa. He's just been a friend, like I said, bado amekuwa rafiki. Rafiki mwenye amekuwa like amenishikilia, but amekuwa tu rafiki, of which pia ukitaka hiyo rafiki, he is just a friend. Ukitaka hiyo rafiki ishi nitaimaliza yote. Have you ever been intimate with him? Not at all. Hata mara moja. Na messages zenye tuliona kwa sababu tuliona. Hii ilikuwa tu kuongea. Hakuna kitu. Sasa mnaongea, ngoja nikuulize. Ulikuwa unaongea nini na yeye na mimi? Ulikuwa unaongea na yeye nini? I admit there. I'm sorry, maybe kuna kiwango nilipita. But I promise you. Kutoka leo. Hata simu ukitaka kukaa nayo, kaa nayo. Sasa nitajuaje kama like I mimi nataka kukuambia all I want from you. Ni commitment, like tukue pamoja. Mimi sasa umenipea a cold shoulder, ningefanya nini? What could I have done? Na sasa nikuulize. Ukikuwa hivyo ukukue you are my friend. Na tukae na wewe. What akiao akina Katutura alikuwa anasema nini akiniona na wewe? Mimi nimekuambia hivi, Luca, we'll always have enemies. Maadui wanakuanga kila mahali. Na ukiwapea masikio hakuna mahali utaenda. But they won't be my enemies now that they are already my friends. Now look, eh? Sasa wewe ndio unataka ku create that enmity. Hapa. No. Hakuna story ya enmity. How watu actually ni wivu wanakuanga nayo the moment wametuana na wewe. So wanaweza fanya anything wanipate. But mimi na mimi waonyesha like mimi ni wewe nataka. Mimi sitaki mtu mwingine. If they want to be our enemies, then I don't care. So long as I have you. Yes. The issue to do with wewe like you are so comfortable and so sure you are going to be his second wife, bado una feel hivyo? Mimi I'm ready for anything. Now I have a question. Now what if we go and do the DNA? I'm ready. Na ipatikane si wangu, what will happen then? I'm sure mtoto ni wako. No, Benson, I'm so sure. I'm 100%. Mbona ni kuwe na doubts? I'm sure. Mama ndiye anajua baba. I'm sure. Yes, I'm sure. If she's sure she wants to do the DNA and she's saying the kid is ama kuna vile mtageuza ikuwe ni mimi. No, siwezi. Hakuna. Hey. No. Hiyo we shall do the DNA to a hospital that I'm familiar with. Sio utaniambia? Sina shida. Unaweza au unaweza ni ucheze na daktari? Haina shida. Ikuwe ni mimi. I'm good with that. Na kwa nini utaki Katutura? I want you. Come on. Kwa nini utaki Katutura? Okay, for the love we shared. Mimi au wengine si watambui. Wewe ndio na siye pia ulishia na yeye. Hakuna kitu kama hiyo. Bona imekuwa ni mimi. What matters ni feelings. Na mimi venye na feel ni wewe nataka. Hao wengine mimi sijui, and I don't care. I just want you. All right. Kura, yes. Kura kwanza tukifikiria. All right. Come on babe. Mnapendana. Nishukue hivyo. Mimi sikuwa nimemchukia. Okay. Ni tabia yake inanifanya mimi nimchukie. Unaona hiyo akuona huyu, akuona huyu, akuona huyu. But babe, hiyo ndio tabia yake. Ile kitu ukiniacha mimi nitafanya nini? I love the lady. Okay. Nilikuwa nampenda sana. And you still do, right? Lakini you still do. Well, wani hata kwa yame kufania, sikuonyesha dress yako. Ako smart. Unaona? Sikuwa nimechagua vitu mbaya. Unaona? Unaona? Unaonaje? Unakaonaje? Anakaa vizuri. Huh? Yes. Kafein. Ni mali. Yes. Mali tamu. Thank you. Huh? But promise me. Promise one thing. Anything. Sitakuona na watu tena. I promise. Hautaongea na watu. I promise. I'll even change my number. Nitabadilisha number if that is it. If nikitaka kwenda concert, kama utaniambia sitaki nisiende hiyo, sitakuwa naenda. I promise.
We love each other. Okay. She completes you. Yeah, she's complete. Mm. Yeah. Ako sawa. Ako sawa. Isipokuwa, sometimes ananizungusha. Okay. So akiku stress ndo wewe una feel vibaya kwa sababu unampenda genuinely. Yes. Mm. I love her genuinely. Isipokuwa, sometimes hivyo ndo inafanyaga mimi ni mwate. So kwa relationship yenu, mulishawahi kuwa na kwanza kama hiyo pregnancy Kura. Sasa. Kwenye. Ni kitu mulikuwa mmeplan ama tu ili happen? Well, I mean, nilikuwa tu nimeenda tu show. Nilikuwa exhausted. Nikasema let me go and need after my richer time. Nikaenda ku relax ile place mimi naendaga. Fortunately, she was the one performing on that day. Si mmekuwa pamoja for a while na she's 3 months pregnant. So nauliza kama hiyo pregnancy mlikuwa mmepanga mkiwa wazazi ama it happened tu. Well, we are in love. Okay. So hiyo kitu ili happen. Yes. Ili happen. Ili happen. Yes. And of course I'm expected to be. Mimi gani mimi niko na yeye. See hizo vitu happen. Kama nalala na yeye so expected obviously the outcome itakuwa. True. Now ulim promise atakuwa second wife. Babe, si unajua? Yes. Anything. Sasa, anything for him. Kwa sababu pia hana mahali pa kuenda juma mneki. That's what is going to happen to her. Hatuwezi tena tukamwacha kwa street. Na of course I have to insist kwa sababu hiyo ndo reason tuko hapa leo. Bag zake ziko huko kwa gari yako. So sasa mkimaliza kula chipo au kunywa chai yako. I think I'll take her to my place. Huh? Yes. You promise? Huh? You promise? You will take her to my place. Mwacha hivi. Nampenda siwezi kumwacha kwa hiyo situation. Lazima nimpendeke kwangu. Huko ni kwangu. You promise. Sio kwetu. Sawa. Nitampeleka kwangu akae until nifikirie what next. Wow. Nanipata. So thank you. Kwangu penye tumetoka sasa hivi. Exactly. Yeah. Thank you. Kwa nini unampeleka huko si utaongea na your wife before? It is very simple. Nampeleka sababu ni kwangu. Yes. Na yeye ni wangu. And he's the man of the house. Mke hapo huko ni wa. Wake. So wote ni wako. Wote ni mamu. Okay. That's my property wote. Okay. Yeye plus na huyo. Thank you baby. Thank you. You're welcome. So wanaishi wataenda waishi pamoja. Of course. Yes. But at the time when nitakuwa namtafutia. Okay. Mali atakuwa. Unajua si kitu inaweza tafutwa leo naipatikane. Overnight. Yes, si kitu inaweza patikana. Unaona sasa ni late. Unaona? Emergency ana place yako. Wao sasa ni fail. Uwezi. Sana. So tabidini. Kuna space kwako. Penye atakaa. Kuna wasichana unajua sasa hii wako campus. So wanaweza chukua that spare room. Yes. Yes. Thank you baby. You're thank going you. To be okay being in the I'm house okay. I'm so partner. Long as I'm there with my baby, I'm okay. And I'm sure he has good plans for me. Yes. Niko sawa. Jumini na shanga kwa nini wewe umeamua kusema sasa utampeleka kwako na huku kwa. Unajua? Na hiyo mind. Unajua nikisema nimtafutie sasa hii. Sasa hii bado sija nimechoka choka bado. Nimekwamba nilikuwa job overnight. Yeah, yeah. So bado I'm still exhausted kidogo nina ni relax. Akae nimkaribishe nimuoneshe na nionyeshe my wife. I'm going to have my second wife. Okay. Lazima nimuoneshe. From there tomorrow or the other day I'll look for a house, a separate house for her. Okay. Yeah. Your conversations hauoni kama ni vizuri kama unge have na your wife kwanza before umpeleke nyumbani. But why he's the man of the house. Why should I have a conversation with her? Bona ni kwani najaribu kumconvince. Yeye ako hapo juu yangu. Na huyu ako hapo juu yangu. Kama ule hataona ni vizuri akae, basi atatoka. Aende. Yeah? Aende. So because mwenye hataki kukaa na mwingine atoke. Yes, exactly. Because she's my property. Ule ni wangu. Kule ni kwangu. Mimi ndio nimejenga hiyo nyumba. So kama atakaa basi atoke. Yes. It's very simple. Yeah. That is your decision. That's my decision. It's very clear. And I'm very okay with it. You are okay with I support it. You babe. Because very okay. At least utapata pale. Because yes. To be honest, for now niko sawa. Siwezi mwache hivi. Okay. She's pregnant at the moment. Yeah, yeah. Si mwa yuko kuna mali yako. Haizi kaa kwa barabara. Unaona vile sasa na lango na nini unaona the weather vile iko na mtoto uko naye unaona taribu kila kitu so for the time being hata kaapo kama permanently nita
switch. Mm. But for the time being, leo na maybe na kesho, yeah. as nikitafuta pesa kumhamisha, mm-hmm. atakaa huko. Okay. Watakaa huko, si atakaa, watakaa. Okay. Na wewe yeah. ujue huko kuna mke mwingine. It's okay baby, I'll respect it. Mm. So mm. at least tumeongea na kukona some kind of a solution which is what we wanted. So nataka wamalize chai yao na whatever. Tuone, kwa sababu pia tutaki kumuacha kwa streets, alafu tuende, utupigia tena useme alikata. So we love to ensure that process imekuwa completed. We are coming right back after this session. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.